Kama kuna kitu natafuta kwa bwana Matiang'i, mwambie bwana Matiang'i watu wetu wanakuja. He should be given notice. But don't treat Mr. Matiang'i as a criminal in Kenya. Bwana Matiang'i has not refused. He has not refused to be charged in any court of law. Kwa nini Fred Matiang'i ahangaishwe kama yeye ni muhalifu? Matiang'i ni Mkenya, apewe heshima na sheria ipuatwe. Kama iko kitu anafuatilia, siliwalienda kotini wakanyimwa oda. Matiang'i was not just a minister kutoka Kisii. Alikuwa minister very well regarded kwa sababu kupigana na watu wengine kama majangili wa Al-Shabaab na kwingineko. Kwa hivyo badala ya kunyanyasa Matiang'i, kama wewe naamini usawa wa nchi, ungemuongezea security kwa sababu ujui Al-Shabaab atatoka wapi aje kutafuta kulipiza kisasi.